Kwa nini? Nyumba yako. Ni kababa kanakuaga hivyo huku akukaagi na amani. Kababa. Guy, nasi atavunja TV kababa. Wacha avunje, wacha avunje ili atatue. Sio songe, atavunja TV. Imagine anapandaga juu nasikia, juu ndio nilisikia kuu na mamake tukikuja ni TV tulicheka. Simu huku hazitulia kama zetu zote zimevujika. I hope yako anapendaga za wageni. Na imagine tumembaia yake but hapendi. Anapenda ya wageni. Mbaia kababa simu. Eh, na hapendi hiyo. Mtoto wa miaka 4. Kababa miaka 4 na nusu. Eh, kanapendaga simu za wageni. Kwanza kai kuna yako iko na games. Yangu iko zangu na watoto. Kababa, temea mgeni mate. Yangu iko zangu na watoto. Temea mgeni mate. Unafikia hapendi hivyo kunywa hii chai. Kabra itemee mate. Anapenda kutemea chai mate. Eh, za wageni. Chai ya mgeni. Na asipotemea anaweka mguu. Ati wewe kababa. Eh. Na mnaishi tu hivyo kwa hii nyumba? Chapa anti. Pa. Hebu toka nje ukacheze na watoto wenzako huko nje. Tumeacha viatu nje. Eh. Eh, juzi baba dilangu aliacha viatu hapo. Guess what? Kalimwaga supu. Kababa kalimwaga supu. Kiatu ikatoka kuwa ya gozi ikakuwa supura. Supura. Akatoka na masupra. Nika baba. Nikuulize, hii nyumba ni ya kababa ama hii nyumba ni yako? Ni tukai analalamika. You want to slap the visitor? Slap auntie. We? Come and slap auntie. Anapendaga hivyo, akikuslap atatulia. Mimi sasa. We, Lois, mnatea grass bili ya vunje. Na sahani. Kanapenda sana. Kababa. Mtoto kiniletea kwangu wiki moja. Eh. Atarudi hapo ushtuke. Huyu ni mtu mzima. Kuja ukemee mgeni mate. Wewe ndo unamfuza hivyo. Na kwanza wewe ndo unafaa kuchapa. Na kwanza kanasikia kizungu. Hello baby. Hawezi jua hata bila kana operate simu. Aki nikajanja, he's a genius. Hello baby. Genius na operate simu. Imagine kanafugua unashindwa. Mi password ya bibi hata sijui. Kanaingia kwa simu. Yes. Kuna poem anajua. Sema poem. Kaida kikubafu. Okay, sio hiyo ndio unafunza. Sio hiyo. Amesema hivyo. Lakini sio hiyo poem ndio unafunza. Anakaa. Kwani endangi Sunday school? Hata aseme baby Jesus. Akienda analia. Akisikia come ye to Jesus analia sana. Juzi pastor amekuja hapa, kalimtemea mate. Pastor anatema neno huyu nani kumtemea mate? Ai, alipiga duru huku. Aki nao watu wa hivi walikuwa entertain. Na sisi tukafurahia kawa. Unajua mtoto wako ni nomo. Mimi nitakuombea sana mzee juu. Hii yenye unalea hapa itakuletea shida mingi. Si hii ni kuyu, ngeli ya kuyu. Unajiletea shida tu hapa hapa ukiangalia ukisema kababa kababa kababa. Acha nikachukue. You can show yourself out, eh? Kababa. Mureta hiyo glass avunje. Acha kavunje. Wewe kababa. Mureta hiyo glass avunje. Woah, kai kamevunja. Good boy, good boy. Kavunje ingine. Kai kamevunja. Oh my goodness, kana vunja zote haki wewe kababa. Maze, so unacheki sasa? Last week yote maze nimekuwa busy deadly. Uh-huh. Sorry ya blue economy. What? Na nilikuwa najua tuko busy. Alafu kupatana na John. John tumekuwa naye, tumepatia na magari huko by the way. Aya, na unashaisikia gari? Wasa mshaisikia kwetu ukipika ugali na muiko ni taboo. Get it? Tuko nyuma mzee na uzi. Wacheni nikaribia hapa juu. Funga hata belt nini, ni safe. Ni sawa. John alifanya kazi poa. John alipiga kazi. Na John, wacheni niwaambie wanataka gari kona specs. Kama hii gari yako, I can tell, wacheni niwaangalie specs. Naweza tell hii gari yako. Na anaangalia specs. Mzee. Angalia, nilijua iko na specs kali, si ndio hizi? Oka vinyewe. Si ndio hizi? Specs kali. Nilijua hii gari inakuwa na specs kali. Na hata mushi wacheni nikaribia. Unajua mlani mimi juu, unajua hamjui njia, wacha nikae hapa. Ndio tukianza safari. Oka vinyewe boy wako mlitoa na wapi eti? Unajua aya sorry tumefinya hapo. Ndiyo tuwende nini? Aye hii kanapi. Ndiyo tuwende Naivasha. Bara ya kupitia hii ya kijabe. Kijabe inakuwa gafupi. Nedai huu. Nirefu. Lakini haina maroli. Tukipitia hii kina ya maimahi yo. Inakuwa refu kidogo juu ya matrera na kemi. Na wajamu. Mzee, suketi nyuma. Na spesi ni kubwa huko nyuma. Wanasemaga Mercedes. Kupe Mercedes ya teni gari kubwa. Wewe. Basi wacha ni kuondokea uketi. Wacha tuende. Iyo ni socks. Aya, sasa. Nieka socks kwa mdomo. Sasa, unasikia sasa. So, tujagwe katu nataka kwenda Kijabe. Kani maema hiyo. Juu sasa. Kuondokea uketi. Ya, mara. Unataka kuketi ya. Tuende, tuende. Hii gari tumefinyana. Kuondokea. Ni bwana yako. Hapana unaharibu okay. Sasa. Unaharibu okay. Please please. Please. Okay, sawa. Hakuna haja tukosanie okay. Vitu ndogo ndogo. Ni kweli vitu ndogo ndogo kama Mercedes. Wewe tu hana gari basi Mercedes. Na gari hata yeye mtikae nayo. Gari hata inaweza enda mguu.
na niende kazi finyani. Sasa ushuke. Unaenda hapa tena finyana. Mashini hizi. Yanako. Umetoka kwa jamaa yetu mazao. Yanako. Mhm. Mnakunywa hapa majuice kwa nini wa Israeli? Excuse me. Mutiadi goro. Okay. So wimbo wetu ni hapa nina yahi, hapa nina kuku. Embu niambie ni nani aliyetangulia bes, nani aliyetangulia tena, nani aliyetangulia soprano, nani aliyetangulia. Let's go. Hapa nina yahi. Ho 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 ho. Shika nigo mshike. Hapa len. Let's go. Hapa nina yahi. Hapa nina yahi. Okay, so I'll start and then you follow, okay? Hapa nina yahi. Hapa nina yahi. Now let me finish. Hapa. Give me hapa. Give me hapa. Give me hapa. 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 Exactly. Let's go now. Hapa. Let's it come from the diaphragm. Hapa nina yahi. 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 Let's go. Hapa nina yahi. Let's go. No, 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 no. Let's go now. No, no, no. Let's go. Hapa. Like hapa nina. Let's go. No, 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 no. Like get me right. I am saying you start. Bass. Hapa. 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 Let's go. No, no, no. Wait, wait. It's hapa nina yahi. Hapa mama kwa. Hapa nina yahi. Let's go. No, no, no. Wait. You must. Your mouth must be. Excuse me. We don't use our grammar. It's excuse me. So you just knocked like that on my door to teach me grammar? No, no, no. My name is Jogosh and I'm looking. I lost my way. I never lost my way. Never lost my way. I'm going to Karamoja. No, I lost my way. Karamoja to Kamoja? Kamoja, yeah. To Kamoja. Yes, yes. To Kamoja. And you're tying your zip and you ended up at my gate banging it like that. You go there. If you. There's a. Wait. And then go where? Yeah. There. Say it the last time. Wait, what's for making it. You laugh? What's making you laugh? You say it, go there. Now I'm wondering if I go there. What are there people going on? Okay, I'm confused. You bang on my gate to teach me English or you're looking for something? I'm sorry, these things makes me so happy. So you get laugh at me when I say there, but you can say things. How many tongues do you have? What did you say? Things. Yeah. Things. There are things. Use one tongue. I would still understand you saying things. So, if you're going to Kamocha, you go there, and for someone who is dressed the way you're wearing in those clothes, you shouldn't be acting the way you are acting. You shouldn't. And you say, I'm wearing what? Clothes. The last time, wait for it, neighbors. It's not clothes. It's it? Clothes. Clothes. What? Clothes. Actually, lack of grammar is mutual. And you get to say mucho. What is mucho? Is it mucho mo or what? It's mucho. Mucho. It's not mucho. Mucho. Tomba. You go. Look for your grammar teacher to show you directions to come. You can't stop wasting. Wait, time. You look familiar. So that you do what? It's like, you can't see me. Can't see me. I don't know why you look familiar. Kwa majina naitwa Jogona na leo nimekasirika. Ka! Kwa nini watu wana kiherehere? Unaweka picha mtandao, uko mahali pazuri, unajienjoy, unasikia. Guy, is that Diani Ukunda? I've been there, it's a nice place. Nani amekuuliza? It's my time to shine. Kejaine. Hata kama ushaikuwa, tulikuwa na wewe. Ogenake. Unaweka picha, umepiga nyuma ya gari. Wow, that's a Mercedes E2. Wow, I like Mercedes E-Pix. Nani amekuuliza? Gari hata si yangu nime. Niko itira niya. Uko hapo. Niki. Wengine wanakuambia, you bought a Mercedes? Spare parts za kukimbiza. Who asked you? No, akulia. Spare parts za kukimbiza, akinarudisha wanakimbizwa na Niki, we. Exactly. Niki, na maybe hata gari nimekoboa. Kwa hivyo spare parts za nikibii? Hazita nikibiza. Mwingine anakuambia, you know tamu, sema tukunywa chai. Nani amekwambia sija kunywa chai? Nani ya saigi mabotio, toko jote saa hii.
na mwingine naye Eastrad Royalty ya Kinkaka itashika 30th. Na nimekwambia unaenda peke yako. Tuko wote pale Uhuru Gardens eguo. Eh. 30th tunaenda tupatane pale. I will be there. Ama aje? We will be there. Hata wakavinyo you'll be there. Nani makuliza you'll be there. Hata mi I'll be there. Eh? Nikei we. Unakasirika sana. Kabisa ona hai. Hata huyu amekasirika. Uko na umeshika mtoto hata gari ya yendi. Oh, you should have a car seat. You should have a car seat. Nani amekuambia kuna car seat. Nikiri mrakaru. Oh, sijui what you're driving. Who told you we are driving? Tumesimama. It's only that the cars zira zinapita. You're you don't have a seatbelt na tatujaanza safari. Ate, the car is moving. Ngagalia, is that car moving or it's the neighbor moving? It's moving. Neke, we're tragiana. Nalo ingine. It's not a kavinye. It's a, who asked you? Yeah, brother, I'm gonna go! Nibakazirika! Nibakazirika, nibakazirika. Ninini nyinyi. Ninini nyinyi. Ninini nyinyi, mnashida hapa mkini ni watu. Excuse me.